Hello guys. Recently the 2019 census report was released. The number of men is 23 million and the number of women is 24 million. To you, what is the implication of this ratio? To women, I feel like it is they are in danger. Men, they are going to be opportunistic. That is to say, they are going to showcase their officism. Follow me as we get the response. Kitunaweza ambia wasichana, sahi, wasichana wanafaa wache kuringa sana. Kwa sababu, sasa unaona wavulana ni wachache, wasichana ni wengi. Kwa hivyo ukilegea, unapitwa. Niliona wanawake ni wengi kutushinda sisi wanaume. Hii inamaanisha ukikosa bibi wewe ni mtu wewe. Mafisi mnaweza upgrade game. Usiliona pia masista walikuja trip kutoka Italy wakiwa na ball. Ni kumaanisha mafisi wetu wanatambua this is Africa, nobody can stop reggae. Wanawake ukiapproachiwa na boy wewe usimkatae. Jumko wengi kutushinda, na pia ukikataa jumko wengi kutushinda, ujue amko 12 tutaenda kwa huyo mwingine. Ujumbe kwa wanaume ningewaambia tu, usikubali kulalia masikio. Hawa tu ni wengi. Akikubo, songa mbele, cheza na rieng. Naam, sasa kuendelea. Now that the women are more than men, don't you think that men will start cheating, will start having a lot of partners? What's your opinion about that? I do feel it's a great opportunity for us men, as African men. We are made to have several women. As we look at African culture, men used to have at least 2 wives, 3 wives. Saizi wanawake wa Kiafrika sasa wamekuwa kitukazia sana, si kama wanaume wanataka tuwe na mwanamke mmoja, bali mambo ya kizungu hayo. Sasa inakuwa vizuri kwa sisi, tutakuwa na wanaweza kutubalia pia tukuwe na wanawake kama wili, watatu, wili. Now that you're talking about having a lot of partners, if that girl was to hear whatever you're saying, do you think she'll be happy with whatever you're saying right now? She'll be happy because she knows what she gets from me, and she'll not mind to have me shared with other women. Ndugu jamani, waongea kama chairman wa team afisi, lakini ni sawa. Mimi mara mingi huwa namfuatilia Shafi Weru, chairman kabisa wa team afisi. Sasa lazima boy chile na wakilisho vilivyo. Kabisa yani. Shukran. Not really, because some men are in jail, like most of them, as in others are not even in. No, when you're talking about some men being in jail, remember that the census exercise was even conducted in prisons. So that is to say, even them, they were counted. So don't you think that you feel insecure? Maybe kuna mtu atakucha, maybe anyakue wanako, maybe uwe paki. Not really. I don't feel insecure, because if someone is meant for you, actually you're going to find that guy, no matter the population. Like, that thing is like, it's like it's meant to be there. If you're meant to be with someone, like you're meant to be with someone, it will actually be. I don't think those figures or women being many than women is something to be an issue to us, actually. So mtu akikubali kupokonywa si aende. Alafu if someone maybe like in future you'll not be having whatever someone to marry you, it's like your fate. So that is totally not an issue to me. Yes. Wewe utakubali kuolewa kwa mke wa pili, kwa sababu hiyo ratio inamaanisha ya kwamba kuna wale ambao wataolewa wawili and other. Wewe unakubaliana, maybe turudi katika utamaduni wetu, mahali penye mapapu wetu walikuwa na pipi saidi ya mmoja. That's really. Wewe hautakubali? Naweza kubali in a way, but then not as a second wife. As a first wife is okay, you can get a second wife, but as a second wife... But should he give you the reason behind, maybe the reason as to why he wants to marry the second wife? Yeah. And what if he gives you the question, the reason is that the ratio to men to a woman, 1 to 2, would you accept that? It will actually depend on the time and everything, like the experience and love.
I will have had at that time, and things I'll be exposed to at that time. But at this particular time, I can't give a specific answer of the issue, actually. Maybe experiences and faiths will bring me into a specific stand. Niliashuhudia hayo na niliweza kufurahia sana kama mwananchi, sababu yametupea uwezo wa kuona kwamba wasichana ni wengi sana. Kwa hivyo ukiwa na msichana mmoja Kiringa, unajua kuna options. Sijasema kwamba mimi nitakuwa na wanawake wengi. Nimesema kwa wale wanaohitaji wanawake wengi. Kwa hivyo mimi bado sina mwanamke kwa sasa. Timu Masisi nao watafurahia sana. Will be very happy kwa sababu watakuwa na wanawake wengi wa kuchagua na kufisia kulingana na vile wanapenda. So tuseme this is an opportunity to you. Oh, to men that is. This is an opportunity to men. Yes, men in particular, not me. But don't forget that you're also a man. Wasichana vile mnaona idadi yao ni wengi sana. Kwa hivyo wanaume watulie, watafutwe na wanawake. Wanaume tukatie, lakini msichana akileta shida kidogo pale, tunapiga yeye nje. Ama namna gani, msamaha naweza kuomba na unaweza kumsamehe, lakini akizidi sana, simaona wanawake ni wengi, unachagua tu. I have a question for you, audience. In relationships, do you say you complete your partner or do you compliment your partner? Till next time, keep it locked. My name is Mercy Daisy. Kutoka kwangu sina rasiada, jina langu ni Mwalimu Pendisa, reporting for Mwalimu Pendisa TV. Bye for now. And this is Mwalimu Pendisa TV. Watch, share and subscribe.